Kimya, kimya, kimya. Kimya, kimya, vijana hapo, kimya. Emmanuel Juma. Huyo rafiki yetu anaitwa mfalme wa maskini. Ama mfalme wa umaskini na ufukara. Yeye asikii maji, asikii watu wamepata maji, asikii watu wamepata afya, barabara, stima. Kwa vile yeye ameendesha community yake kwa ufukara. He has enslaved his community and we will not allow him to export that slavery to the rest of Kenya. Tutarudi huko Nyanza and we will liberate the people of Nyanza. Yes. Na msiogope yeye. Sisi tuko. Tutapambana hivi. Mimi nimetoa hii kule kwa takataka nikaweka kule juu. Na nikagharimia kampeni yake yote. Sasa kila mahali akienda natusi mimi tu. Nikasema huyu ya kijana hana adabu. Huyu ni mwanaharamu. Hata watoto wakitusi baba yao unaangalia tu, mimi nahurumia tu. Siwezi kupigana naye. Si amekosa adabu, sio? Amekosa adabu, sio? Anasifu mtu kama Ruto ambaye vilevile hana adabu eh? Anasifu pale, manake yeye anajua wanaiba pamoja. Tunaiba pamoja. Nilipoongea kwa rais nikamwambia hey, tueleze vile unataka kufanya hii na hii. Najibiwa na bwana Diwali na wabunge, lakini swali nilielekeza kwa serikali kuu, yani executive, sio mambo ya legislature. Wabunge wajibuliwa na kwenda haraka haraka, statement wamepewa ati wananijibu. Wewe wananijibu na bunge yenyewe iko na shida. Stima ijalipwa, maji imekatwa. Kwenda choo ina shida, alafu naruka kunijibu. Hiyo si kazi yako. Kai, hata watumishi wako wenyewe ambayo majiriwa na bunge hawajalipa mshahara kwa miezi mitatu. Kwa hivyo ni haibu sana kwa kujaribu kunijibu wewe. Uweze kunijibu. Mimi siwezi kujibiana na kina Diwali. Mimi najibiana na bwana Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa taifa hili. Ila na Wetangula waziwazi watoke njiani Jubilee iende. Shirika ujasusi ambaye analipa pesa na serikali, pesa ya raia, ndio inatumika kila mara kuiba kura. Ati anasema tunatumia National Intelligence Service ati tuibe kura. Ati anasema kuzunguka kwangu kuomba watu wajiandikishe ni kuiba kura. Anajaribu kuongeza ulete watu kutoka eneo za nchi jirani kama Uganda, kama Ethiopia. Tunajua leo wamesema ati wageni kutoka Egypt, wageni kutoka Sudan, sijui Ethiopia, ati wamesemekana watapiga kura 2017. Unajua sisemi tuongo bila thibitisho. Nimesikia ule mtu wa kitendawili amesema leo ati watu wa Trans Nzoia ati sio wa Kenya, ni wa Uganda. Ati hivi ni watu ambao umzikuwe registered kuwa voters kwa sababu amehesabu Trans Nzoia county ni Uganda. Kuanzia mwezi wa September mwaka huu, vijana watasoma mpaka sekondari bila kulipa karo yoyote. Tukisema tutapatia watoto wetu elimu ya bure
form 1 mpaka form 4 wanasema hapana, hata sisi tutawapatia. Ati hawa waliwaambia ati watawapatia January mwaka ujao. Sisi tutawapatia September. Honorable Raila Odinga, let me inform you that when you make policy, it requires planning. Mpango wa NASA wa for free secondary education ulianza mwaka 2007 wakati mimi nilikuwa natafuta kura ya rais, kura ya rais. Lakini wewe kama unataka kuwa record player, ati Uhuru alisema kutakuwa elimu ya bure. Ah, na mimi nasema kutakuwa elimu ya bure. Hadi Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Tuliza boli ya matusi. Yeah. Sasa kama wewe umepata bibi tayari ana mimba, ukamwoa huyo bibi, mtoto akizaliwa huyo mtoto yako ni mtoto wa nani? Si yule ambaye alidunga mimba? Si yule ambaye alidunga mimba? Aliyedunga mimba ya SGR ni nani? Ni nani? Kwa hivyo hawa Jubilee, Uhuru ni baba wa kambo. Yes, they are talking and dancing too. First on the stage, MM. Next, Governor Awiti. Well, well. But that Katumbo need not be an impediment. See, there is hope. Then it was Mugithi time. Guy, anyway. Just call it Babangina's OMG moment. What do you need? Tell us. Tell us, Justice. What do you need? One of the things that I don't, that I'm really fed up about is having to take notes every day in court of every witness that comes to me. And even if we were still writing longhand, should that mean that we take 8 years to resolve cases? On. It's themselves. The bigger the amount of money involved, the more prominent and senior the lawyers involved, the more the delay. It is a shame that in this century, we still record our proceedings in longhand. We have a new boss coming on board. Don't throw blame game. The DPP is right here. I don't want to pass the buck, but he knows very well. I want to defer again with his difference with what the AG said. I wish I could arrest them and put them in. Do your job. We have five cabinet secretaries or ministers. Guy, anyway. In your Wakamba, say you have the position of the acting president in Kenya. Rais Uhuru apo Togo. Deputy President William Ruto apo France. I am number three in command, politically, influence-wise, and socially. Don't bother about what people say at funerals, at weddings, and all these other issues. I have only, on one occasion, left the office of presidency. Whether I'm in Togo, I'm still president of the Republic of Kenya. I am now the acting president of the Republic of Kenya. Hawa polisi wote mnaona hapa. Na hizi magari za polisi ziko hapa sababu yangu, because I'm the acting president of the Republic of Kenya. No. Hapo nikitoka tuone nani ni nani. Bana sisi mimi. Takataka na sia nyinyi. Kwa nyumba tunaipanga vizuri. Unabeba mtoto kwa mgongo. Alafu saa 6 ikifika ya usiku unaambia familia nimeenda kulala. Wapi? Sasa hiyo ameenda kuangalia maneno ya watoto ya shule. Anaangalia kama madirisha imefungwa, na hata amalizia na kazi nyingine mnajua ni gani. Hiyo yote tunafanya.
Thank you.